Kushukuru tumesema kuna ufanya tuhusiana na Mungu. Kutoshukuru kuna tufanya tujitenge na Mungu, na wakati huo tunatengeneza himaya yetu, na himaya hii ni himaya ambayo inaleta kiburi. Ukiangalia katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 41, Yesu wakati anaenda kwa Lazaro alisema kabisa, Baba, nakushukuru kwa kunisikiliza. Hata kirejea Injili ya Mathayo sura ya 11, nakushukuru Bwana muumba wa mbingu na nchi. Yesu aliyatamka haya. Sala ya kushukuru katika maisha yetu ni muhimu sana. Kutokushukuru kama nilivyosema kuna madhara yake. Kwa maana tunasema kwamba lengo la maisha ya mwanadamu ni nini? Nijiulize, lengo la maisha ya mwanadamu ni nini? Kwanza, katekisimu inatukumbusha kwa nini tumeumbwa. Tumjue Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie Mungu, na mwisho tufike kwake. Ndio maana tumeumbwa. Lengo la mwanadamu, lengo la maisha yetu ni nini kama mwanadamu? Kumtukuza na kufurahia na kumfurahia milele. Kumtukuza na kumfurahia milele. Si kujitukuza sisi, si kujivuna sisi, kumtukuza Mungu, kuimba sifa zake, na kila mara kutafuta utukufu wake pale alipo. Ukiona unaanza kujitukuza wewe, ujue Mungu hapo umemfukuza. Ni kwa sababu yanahitaji kila mara kwamba niko katika sifa za Mungu, nipo katika utukufu wa Mungu, sio utukufu wangu. Ndio maana leo tunatafuta sana utukufu wetu, kujisifu. Mimi ndio nawezesha, mimi ndio najua kuimba, mimi ndio naweza nikafanya 1 2 3, mimi najisifu. Ukiona mambo hayo, jua kwamba sasa wewe, sasa Mungu yuko wapi? Unamfukuza katika maisha yako. Unyenyekevu, kumtukuza Mungu, kuimba sifa zake, kutafuta sifa zake, kutafuta utukufu wake, sio kwako. Ni muhimu kuangalia yote haya. Na kwa sababu hiyo tunaweza tukaangalia ukuu wa misa takatifu, ukuu wa misa takatifu katika maisha yetu, kwamba katika misa takatifu tunaadhimisha ekaristi takatifu. Na neno ekaristi katika lugha ya Kigiriki maana yake shukrani. Maana yake ni shukrani. Kwa hiyo misa, katika adhimisho la misa, ni shukrani kubwa kwa Mungu. Na kwa sababu unapoenda katika misa hiyo, namshukuru Mungu. Nijifunze kumshukuru Mungu na kuwashukuru wenzangu, majirani. Hata anapokuambia wewe bwana unatukwaza, nimefanya nini? 1 2 3, asante sana kwa kunikumbusha. Nani anaweza kusema hivi? Wengi wanasema wewe huna maana, wewe nani? Wewe mwenzangu umevaa vibaya, nguo hizi si za kuendea kanisani. Katuende vaa vizuri. Wewe nani? Unanitafuta nini katika maisha yangu? Hivyo ndio yanakuwa yamejaa, lakini sio kukiri. Ukiri sa asante kwa kunikumbusha, asante sikuwa natambua. Na wakati mwingine unaweza kufanya kitu unafikiri kwamba unafanya ni kizuri lakini ni kibaya. Lakini unaweza unapofanya hivyo na wafanyia wenzako 1 2 3, vaa vizuri, uongee vizuri, fanye hivi, niwe tayari. Na ninapokuwa tayari hivyo kupokea ukweli, ninapona zaidi na ninaongozwa zaidi katika maisha yangu. Na kwa sababu hiyo tukiangalia kila mtu akijitafakari, kila mtu akijiangalia katika maisha yake, kwa leo hii tunapoadhimisha sherehe ya Mtakatifu Francisco, atajitathmini vizuri. Nina ukoma wa kiroho ambao unanifanya nijitenge na wenzangu na nijitenge na Mungu muumba wangu. Ukoma wa kiroho mbaya sana, unanifanya niwe mchafu,
Unanifanya kila mara nizunguke nje. Naogopa kuingia ndani kwa sababu nanuka. Uko ndani kwangu kunanuka. Ndio maana Mtakatifu Francisco anatufundisha sana, anasema jamani, tunahitaji kuenzi mazingira, tunahitaji kuenzi viumbe vya Mungu. Kwa sababu tuwe wasafi wa mazingira. Lakini sasa usafi wa mazingira ni pamoja na sisi wenyewe. Usafi wa mwili na roho. Unaweza kujipamba vizuri sana mwili wako. Unaweza kusema leo nataka niwe na pua nzuri. Unaenda kwa mtu yule ambaye anatengeneza pua, atakuchonga vizuri kwa pua kako, kama nakaa kama mchongoko kanakuwa machongoko. Lakini hakuna atakayetengeneza sura ya roho yako. Ni wewe mwenyewe kupokea ukweli. Roho yako ina makovu mengi, imejaa huo ukoma, pengine uchafu. Yesu anaongea na sisi ndani mwetu, anatuambia acha kiburi, pokea ukweli. Asante Bwana Yesu kwa kunionyesha, kwa sababu anaongea na sisi katika dhamiri zetu kila wakati. Hekalu letu la ndani kabisa ambalo watu wengine hawajui Mungu anavyoongea na sisi, dhamiri zetu. Na ndio maana tunalea dhamiri ili palipo na mabaya paonekane kama ni baya hili. Sio nisifie uongo na ufisadi. Hapana. Ukiona unaanza kusifia uongo na ufisadi, lengo tu unataka utunze urafiki, ujue kwa umepotoka. Dhamiri yako si sawa. Dhamiri yako inashindwa kukuonyesha kipi chema na kipi kibaya, na hili ni tatizo. Na pengine katika jamii yetu mambo haya ndio yanayoingia. Ndio maana sifa tu kila wakati tulipo kusifiana. Naona kabisa huyu jamaa amefanya ovyo. Wewe ni wewe tu, dunia nzima hakuna mtu mwingine. Wewe ni wewe tu. Wala kuambia mwenzako kama unampenda kweli, unachokifanya sio kizuri, hujatenda haki. Hapana. Ukoma huo mbaya sana katika maisha yetu umefunika roho zetu kwa uchafu wake, hazitakati. Hatuwezi tukaangalia makuu ya Mungu ndani mwetu. Kama Yesu alipokuwa anaanza kazi yake iliyomleta duniani, alisema katika Marko 5, anapenda kuirejea, wakati umetimia, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Maneno anaanza na neno tubu, alafu linafuata neno amini. Fanya toba, amini. Toba hii itafanya ukungu wote uondoke katika maisha yako na uweze kuiona Injili inatawala maishani mwako. Kwa sababu hiyo lazima tuangalie hayo. Hivi leo tunaalikwa kumwomba Kristo aponye ukoma wetu, tuweze kutakasika, tuone mabaya na mema, na tuepe mabaya, tutende mema katika maisha yetu. Yatatuongoza na yatatuokoa. Tuweze kufuata mifano ya wenzetu wawili hawa, wageni hawa. Maana sisi wakati fulani tunatawaliwa na ukoma wa mazoea. Huenda naweza nimezaliwa kwenye dini, ni Mkatoliki, nimezaliwa huko, kwa hiyo nachukulia tu. Naenda kukomunika, hata kuungama siungami. Ndio maana nikienda pale niko hivi, ni kama roboti linatembea linaenda kukomunika mwili wa Kristo. Mwingine anasema haleluya, mwingine anasema milele amina. Mimi narudi nijitikie niseme amina. Niende pale, naenda kumpokea mtakatifu wa watakatifu. Ukoma wa mazoea unatutawala. Tunaishi imani kwa mazoea. Mwingine anakimbilia kukomunika ila kaungama. Kipi cha kwanza? Kuungama alafu kukomunika. Kwa kawaida iko hivi.
Ni mambo haya ambayo leo tuchonge mbele ya Kristo, na udhaifu wetu atuponye ukoma wetu, na sisi kama wana Makurunge atuongoze katika safari ya parokia yetu. Tusiishiishi kimazoea. Wakati fulani unaweza kusema kwamba hela zinatoka sehemu fulani. Hakuna. Na tutambue wenzetu wanachangamka kwa sababu wanajisikia nyumbani. Katika mambo ambayo ni utajiri, tunashirikiana, tunapendana. Wanachukua hilo, hata mtu wanachangiana, ninapa hiki. Hata wakati fulani hata mpunga wangu ndio lima huu na uleta kanisani, mpunga huu hapa, tuuze leo kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu hili. Ndio maana wanaenda mbele. Sisi tuko tu ukifika umekaa tu unashangaa tu. Msa hela zinatoka sehemu fulani. Hamna, tuna hela. Hakuna anayetoa hela. Wafadhili hawapo tena wafadhili walitujia sisi. Baada wakatudekeza, wakatuletea na mitumba. Tukimaliza misa tunaenda kwa paroko atugawie mitumba, atugawie na sukari, atugawie na chumvi. Leo hiyo unakuja kwa mfano kwangu nasema mimi chumvi ni sasa mimi napata wapi? Nimetoka kwenu. Sasa kama nimetoka kwenu, sasa mnisaidie sasa. Nataka mnisaidie na nyinyi mnasema saidia, sasa mimi napata wapi? Ndio maana hiyo. Na ndio maana tunapoelekea vile vile katika tegemeza jimbo letu la Bagamoyo jipya kwa mara ya kwanza, lazima tujikoki. Tuweke vizuri gia zetu kwa safari ya mwendo wa kasi kwa ajili ya maendeleo ya jimbo, maendeleo ya parokia yetu. Unaanza kuangalia tu hivi, unalaumu mwenzako. Unalaumu nani? Tujilaumu wenyewe. Tuna afya njema hivi, hakuna mtu ambaye anatetereka alafu tunaanza kukimbia wapi na wapi. Tumwende Mungu. Kwa tutoe ukoma huu ni mbaya na ni kasumba mbaya. Tuishi imani. Sisi ni mahujaji wa matumaini. Mahujaji wa matumaini ni wamisionari wa matumaini. Sasa pata picha, wewe misionari wa matumaini, una matumaini. Unahubiri nini? Una matumaini, unahubiri nini? Alafu na wewe uko kijiweni. Bwana, Makurunge pale wana michango mingi sana Makurunge. Kwa sababu ya michango ile, yani mimi siendi tena pale. Sasa najiunga kanani fulani kamejitokeza hapo. Au nitapanda basi naelekea Dar es Salaam kule, kuna sehemu wanakanyaga mafuta nikakanyage. Wewe uko kijiweni, jitazame vizuri. Huo ni ukoma huu ambao unatutesa. Tunahitaji kujisikia nyumbani. Tunahitaji kweli kuwa mahujaji wa matumaini, tuliopewa matumaini makubwa kwa ajili ya ustawi wa kanisa letu Katoliki moja takatifu Katoliki la mitume, lenye umoja, ambalo nikiangalia ulimwengu mzima liko hivyo. Lakini sasa nisidanganyike kirahisi hivyo na imani na mafundisho ya kigeni yanayo nipeperusha. Wana Makurunge, tuamke, tumkaribishe Yesu, na tukaribishe mafundisho ya mama kanisa anayetuongoza na kutulinda na kulinda imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.